Asante sana kwa kuchagua Triple Media, kwa kuifanya Triple Media kuwa sehemu yako pendwa kabisa ya kupata habari mbalimbali za michezo na burudani, bila kusahau zile interviews ambazo tunakuwa tunakusogezea hapa kuhusiana maisha ya wasanii katika sanaa zao ambazo wanakuwa wanashiriki ama katika kazi za sanaa ambazo wanakuwa wanazifanya, vitu vya thamani ambavyo wasanii hao wanakuwa wanavimiliki nje na kazi yao ya sanaa, wanafanya shughuli gani zote hizo ama vyote hivyo tunakupatia hapa hapa Triple Media, bila kusahau zile story za mastaa wa soka, wana michezo, wana ndinga mbalimbali kuhusiana maisha yao pia. Zote hizo tunakusogezea hapa hapa Triple Media. Lakini kitu cha msingi ambacho ningependa nikukumbushe kwamba ili uwe nasi masaa 24 ama ili upate update na breaking news ambazo tunakuwa tunakusogezea hapa katika channel yetu pendwa kabisa ya Triple Media, cha msingi hakikisha kwamba umesubscribe katika YouTube channel ya Triple Media, na ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zile taarifa mbalimbali za michezo na burudani ambazo tunakuwa tunakusogezea hapa hapa katika channel yetu pendwa kabisa ya Triple Media, kwani siku zote jukumu letu sisi Triple Media ni kusogeza katika uwanja wa matukio mbalimbali ya kimichezo na burudani. Siku ya leo nimekusogezea taarifa ama historia kwa fupi ambayo inamhusu mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye pia alikipiga katika klabu ya Geita Gold FC pamoja na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa leo nimekusogezea taarifa zake. Kama ulikuwa umfahamu mchezaji huyu ni nani, alianzia wapi, ametokea wapi, na kabla hajatua katika mitaa ya Twiga na Jangwani pamoja na mitaa ya Kariakoo na Msimbazi, alikuwa akifanya mishegani ama alikuwa katika vilabu vipi. Historia yote nimekusogezea hapa, na alianzaje maisha yake ya soka kwa mara ya kwanza ilikuwaje, yote hayo unayapata hapa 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 katika channel yako pendwa kabisa ya Triple Media. Leo nimekusogezea taarifa ama story fupi ya maisha iliyomhusu Saido Ntibazoke, za kuhusiana utajiri wake, vitu vya thamani ambavyo msanii huyo ama mchezaji huyo anavimiliki katika ulimwengu wake wa maisha ya soka. Mali zake zikoje? Je, mapato yake yanaingiaje katika shughuli zake za soka? Alitokea wapi na alianzia wapi? Yote hayo tunakusogezea hapa hapa katika channel ya kupendwa kabisa ya Triple Media. Kama ulikuwa umfahamu jina kamili la mchezaji huyu, tunalifahamu kwamba anafahamika kwa jina la Saidi Ntibazoke, za kwa majina yake kamili yani full name. Na sehemu pekee alizaliwa mnamo tarehe 1 Mei mwaka 1987 akiwa na umri wa miaka 35 mpaka hivi sasa. Lakini bila kusahau kwamba mchezaji huyu yeye bwana alizaliwa eneo moja ambalo linafahamika kama Bujumbura, Burundi, ambapo kama unavyojua kwamba mchezaji huyu Saidi Ntibazoke anafahamika kama Saidi Ntibazoke, the godfather of Bujumbura, Burundi, kwa jina utani ambalo amepewa hapa nchini Tanzania, ambapo amekuwa kisakata kabumbu lake. Na urefu wa mchezaji huyu ama height ni 1.7 na 1.70 mita, ambapo sasa na futi 5 na inchi 7. Lakini pia tukumbuke kwamba mchezaji huyu position ama nafasi ambayo amekuwa akicheza ni nafasi ya winga ama mshambuliaji, kiungo mshambuliaji kutoka pembeni, anaweza kuwa ni left ama right, yani upande wa kushoto ama upande wa kulia. Na kwa hivi sasa, kama ulikuwa ufahamu na nakufahamisha hapa kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wapo katika kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili kwa msimu huu 2022-2023 akitoka katika klabu ya Geita Gold FC. Lakini pia alijiunga na klabu ya Geita Gold FC akitoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo ametumika kwa takriban misimu 3-4 mpaka kufikia kuondoka na kuelekea klabu ya Geita Gold, ambapo amecheza kwa takriban miezi 6, na hatimaye akapata nafasi ya kutimikia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao alisajiliwa katika usajili wa dirisha dogo, yani mwezi Januari. Sasa kama ulikuwa ujui, leo nimekusogeza taarifa nyingine ambayo inamhusu huyo mchezaji Saidi Ntibazoke, ambapo nimekuleta taarifa yake tokea mwaka 2003-2005 ambapo alikuwa akipiga katika klabu ya Vitalo FC kutoka huko nchini kwa Bujumbura, Burundi. Lakini katika mwaka 2003 mpaka 2005 alifanikiwa kucheza takriban game 67 ama michezo 67 na aliweka kimiani mabao 44. Lakini pia mwaka 2006 mpaka mwaka 2010 alikuwa katika klabu moja inayofahamika kwa jina la NEC, ambapo katika klabu hiyo alicheza michezo takriban 63 na akafanikiwa kuingia kimiani mara 10, yani kupatika mabao 10 katika mwaka 2006 mpaka 2010. Lakini msimu 2010 mpaka 2014 alitumikia klabu ya Cracovia, ambapo katika klabu hiyo
kama katika miaka hiyo 2010 mpaka 2018 na klabu yake ya Cracovia alifanikiwa kucheza takriban game 85 na alifanikiwa kuingia kambani mara 17 na alipachika mabao 17 alipokuwa na klabu ya Cracovia, na huo ni msimu 2010 hadi 2018 na msimu 2014 hadi 2015 alipiga katika klabu ya Aisal Belediyespor, ambapo katika klabu hiyo alicheza takriban mechi 13 na akafanikiwa kufunga bao moja ama kuingia kambani mara moja. Na katika msimu 2015-2016 alitumikia klabu ya Caen, ambapo katika klabu hiyo alifanikiwa kucheza michezo 14 na akaingia kambani mara moja pia na akafunga bao moja tu. 2015 mpaka 2016 pia aliendelea na Caen B na katika michezo minne aliyocheza alifanikiwa kupachika bao mara moja magoli moja, na 2017 alikuwa alitumika klabu ya Kaiserslautern, ambapo katika klabu hiyo Kaiserslautern alicheza game 10 na akafanikiwa kufunga mabao mawili. Mwaka 2020 alifanikiwa kujiunga na klabu ya Vitalo, pia alirudi kule kule na alicheza takriban game 10 na akafanikiwa kupachika mabao manne, na hatimaye mara baada ya hapo alifanikiwa kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans na akacheza kwa takriban misimu mitatu minne, ambapo alikuwa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans na baadaye kutimkia katika klabu ya Geita Gold FC, ambapo amewezesha kufanya vizuri katika takriban mfululizo wa mechi sita ambazo amekuwa akishiriki, na mara baada ya kutoka katika klabu ya Geita Gold FC akatumikia klabu ya Wekundu wa Msimba Simba katika dirisha dogo la usajili la mwezi Januari, ambapo mpaka hivi sasa akiwa na assist 9 katika klabu ya Wekundu wa Msimba Simba na takriban mabao 6 ambayo mchezaji huyo Saidi Ntiba Zoki za The Godfather of Bujumbura Burundi anayo. Na klabu timu yake ya taifa ametumikia ni timu ya Burundi, ambapo katika game 23 alizocheza amefanikiwa kupachika mabao 12 ama magoli 12 ya timu yake ya taifa ambayo ameitumikia. Lakini kitu kingine ambacho ulikuwa ukijui kwamba mshahara wa Saidi Ntibazoki ni takriban dola za Kimarekani milioni 3 na 10,000 milioni 315,000, ambapo huo ni kwa mwaka uliopita. Lakini kwa sasa hivi unaambiwa mshahara wake kwa mwaka huu hujawekwa kwamba hadharani kwamba itakuwa anapokea kiasi ama kitita cha kiasi gani katika klabu ya Wekundu wa Msimba Simba. Lakini vitu vya thamani vingine ambavyo mbali na maisha ya soka ya mchezaji huyu ana vitu vya thamani katika utajiri, vitu ambavyo anamiliki magari aina ya Crown Athlete, kuna BMW pia na mini black ambayo ni nyeusi, lakini pia kuna Mercedes Benz ambayo anakuwa mchezaji huyo anamiliki. Lakini kitu kingine ambacho kwa kufahamu kwamba Saidi Ntibazoki ana mjengo mkubwa ambao una vyumba 7 ukiwa na bathroom 3 pamoja na uwanja wa tennis na basketball, na ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anapenda sana mambo ya tennis, ambapo nyumba hiyo inapatikana kule Bujumbura nchini ya Burundi. Kitu kingine ambacho ulikuwa ukifahamu kuhusiana na Saidi Ntibazoki, ana mke pamoja na watoto ambapo anao ambao wapo kule katika nchi ya Burundi mpaka hivi sasa ambavyo mimi naongea na wewe ama mimi nakupasha habari hii kuhusiana na Saidi Ntibazoki. Hii ni Triple Media na hiyo ilikuwa ni story fupi ambayo nimekusogezea kuhusiana na Saidi Ntibazoki. Na mbali na vitu hivi anavyomiliki, pia tukumbuke kwamba mchezaji huyu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao wachezaji ambao ni quite ambao walifanikiwa kucheza katika soka la kimataifa na nchini Ufaransa, ambapo alikuwa akipiga katika klabu moja huko nchini Ufaransa katika jiji la Paris. Huyo ni mmoja wa wachezaji ambao kutoka Burundi wenye sifa ya kucheza nje ukiachana na wachezaji wengine ambao wapo. Hii ni Triple Media. Cha msingi kisha kwamba umesubscribe katika YouTube channel yetu ya Triple Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani ambazo tumekuwa tukusogezea hapa kwa masaa takriban 24. Hii ni Triple Media. Endelea kuwa nasi tutakuwa na wewe kwa update mbalimbali na breaking news zote utazipata hapa katika YouTube channel yako pendwa kabisa ya Triple Media. Na hii ni Triple Media. Kisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani.